support your constituency. Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, na naibu wako, Rigathi Gachagua, protocol wale wengine wote established, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Mjambo. Basi yangu hata kuwa mengi. Kwanza Your Excellency ukaribisha Baringo, ya pili, kamge atamongea ba tulicheza mbira kweli Your Excellency. Na ni kweli timu yangu ilishindwa sijakata Your Excellency. Lakini Your Excellency wakati kwa tunaangalia mbira na Governor Cheboi na Murko Menapa, Your Excellency, kuna kijana alikaa juu ya mabati na viatu, ana control mbira na uko juu ya mabati. Your Excellency, umbwa ikatoka ile call uko yetu, ikaenda baka ikaingia goal yetu Your Excellency. Your Excellency nikauliza Maglab, hii team waliwashinda aje. Goalkeeper ya Maglab anasema, alikuwa akipigiwa mbira, anaona mbira 12, anashindwa gani original. Your Excellency, nikauliza Maglab ni kitu gani, akasema ni kitu kile kali inaitwa munyani. Your Excellency, naomba ile commission ya Cheptumo ile ya Shakaola ile ilifanya udhaviti ya Shakaola ya Senate waweze kuinvestigate hii umbwa ilitoka wapi? Hii kijana ana control mpira juu ya mabati ametoka wapi? Hii goalkeeper kwa nini aliona mpira 12 Your Excellency? Nikimaliza Your Excellency, amechamua yange nguti tapka. Your Excellency, kigile weni ni president wakati nui. Nigerga akalagap Israel. Yogi ndochini Moses kobendikana. Kim Gondoji Moses lagab Israel gobendi kanan. Yabunore kolenji Moses lagab Israel ogonata mkidogo. Alain tulwe gapsi na ibarak angolonji mungu ateba leu netai. Kolany Moses tulwe gapsi na ngowekse mwenye kumi jibota aronyu. Mwenye chika kutoko sam sono mwenye akosa mwek enwira yuge kanyi Moses. Kumi tase na ibarak kigile weni na ginye Your Excellency kokoro mchumi. Kile ile jega nya lies na ya fix an economy for the first 1 year, 2 years anyoga ya maendeleo yanga. Ya imis na ibara gundu excellency, komi gnaro na laga chuko ta wen ni kasa sana monik, kalugure ngara we, keche ni kogelik, mengwe, kingpin, queenpin, kima jega le ni shindwe, kiga nya Moses ko suka nese nai, se ke kwedi borio ni bagale ni ngwatai. Ara Your Excellency, chechwane ko machang, kipe ke moye betwage, ane kwa ngete ngung, ya gai to bisi si bitorwa jiba ngete araga. You gonna bake you, you gonna barabare, you gonna sit the man only talk boys at your story, quit again at Terra, Gongesan. Asante sana, inayo fuata ni mheshimiwa.